Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Salma Ramadan Kusalia. Nashukuru Mungu nilikuwasaidia tokea mwaka jana mwezi wa saba mpaka mwezi mwaka huu mwezi wa tisa. Nashukuru Mungu nilikuwa nimefungiwa kwa ofisi. Pia nilikuwa nimekosana na madamu wangu, akanipeleka ofisini, nikaenda vacation hapo. Kwa hiyo nini, hiyo ofisi alikuwa ashakuja kunishughulikia, lakini namshukuru dada Dibora, huyo ndo alinisaidia, alifanya juhudi zake mpaka hapo mahali nikatoka. Lakini nilikuwa nishafungiwa ndani, sitoki, sipewi chakula, niko hivyo hivyo tu hapo ndani. Lakini Mungu ni mwema. Ningependa sana kumshukuru dada Dipora na wengineo wenye walishirika na mimi wakanitoa hapo mahali. Mungu awabariki, awazidishie, muwe na mafanikio mema katika maisha yenu na muwe na ushirikiano mzuri katika maisha mwenu. Mufanikiwe katika mufanikishe familia zenu pamoja na watu wengine wenye watakuwa wanapata shida, muwasaidie kama venye mlinisaidia mimi. Ni hayo, na mbarikiwe. Amen.